Na sisi wote watu wa mlima na huko kwingine, sisi wote tuko kwa WhatsApp group ya hii marathon. Sisi hatujatolewa na hatutajitoa na hakuna mtu atatutoa kabisa. Kwa hivyo mjue sisi tuko Kenya moja, WhatsApp yote ya Kenya ni moja, ule hako kwa hiyo WhatsApp group ya Kenya, mjue ni yeye mwenyewe amejitoa.